Mungu ni mwema kila wakati Mungu ni mwema. Leo ni Jumapili, ndio, na watu wengi sana wanaenda kanisani. Lakini nataka nikuambie, wakati unaenda kanisani usisahau kufanya homework. Yes, there is a reason why tunajuaga homework shuleni. Homework sio kwa ajili ya kufanya wewe ufaulu shuleni, hapana. Homework ni kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Homework ni kwa ajili ya kukupa consistency, kwamba hata ukifika nyumbani you can also be serious and focus on something. So same thing, you have to do homework spiritual. If you don't work on yourself wakati unamcha Mungu, ni unajidanganya, kwa sababu wengi tunataka kumarinate Ukristo, tunataka kumarinate kumcha Mungu. Lakini nataka nikwambie, you have to be aware of your weaknesses in order for you to be delivered. Lakini unakuta mtu ameokoka, yeye ni kichwa ngumu, kwanza ambiliki, na unakuta ni kiongozi, unakuta pastor ana hekima, anaongea na hamna hekima tena. So one thing that I know or I'm aware of ni kwamba ukiwa unamcha Mungu, just because hakufundishi unavyoona, Mungu anafundisha. Akiona wewe ni mtukutu uelewi, anafundisha kwa kutandika vibaya. Mimi ni living testimony. Usimchezee Mungu. Yaani ukimcha Mungu, mche Mungu. Kama hauwezi achana, atakaje unafiki. Sijui unaelewa, atakaje unafiki. Kwa hiyo ni unavyoanza kumarinate kumcha Mungu, aiseni unajua sasa hivi niko jicho la tatu ndo naanza kuelewa how mess up was I. Aiseni tusicheze na Mungu. Don't play with God. Na Mungu anapokuadhibu, anakutandika, utatandikwa. Yaani atakutandika kiasi kwamba kama anakupenda alafu unamletea kiburi, atakuletea hata magonjwa ili akuhambu. So usichezee ukimya wa Mungu kadhani kwamba ni mpole, ni mkali, ukali wake tu. Tena akikupenda na akijua kabisa ni potential, alafu inaletea ubumbavu, atakuletea chochote in order for you to be saved. Kama ni kutupwa kwenye shimo na ndugu zako, kama ni kuuawa usikione kifo, kupita tu kwenye trauma moja ya hivyo, kama ni kuchukuliwa mume, utachukuliwa, atachukua biashara zako zote, atachukua kila kitu chako. Saa nyingine sio shetani amekuja amechukua vitu bro. Ndio maana waga naambia watu, ask God for a remorse. Omba rehema kila siku ni rehema tu. Zaburi ya 51 kabla sijaongea na nyinyi nimeshasali. Mimi nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na underestimate Mungu. Na nilikuwa si underestimate ni good way, kwa sababu amekuwa na mimi wakati wote. Tokea wazazi wangu wanachukuliwa, kwenye macho yangu naona hivi. Ametuma watu kuja kunichukua kule Rombo, mimi na dada yangu Anastasia Shirima. Tunakuja huku. Ametuma watu, sponsor anti yangu Marekani akataka kutusomesha. Ametuma watu wakawa wanatuletea nguo anti yangu Marekani. She was contribute with her sister kutulea. Kwa hiyo ni neema gani Mungu alonipa. Kuna mayatima wangapi ambao mpaka leo hii wanateseka, hawakupata msaada wowote. Mimi nimechaguliwa. Labda nikikuwa Rombo kule saizi na watoto 7-8 nimezalishwa, niko na abuse. Kaka zetu ni walevi wazuri kwa kulewa, tena ni wazuri kwa kuwa abuse. Niko na abuse husband. Kwa hiyo niseme tu kwamba waambie ukweli, the reason why nimeamua kuwa na
namsema Mungu kwenye mtandao ni jukumu langu. Na kuna watu wanasema siko tayari au hautaka uwe tayari. Ndio maana unaambiwa mwambie Mungu, mfutulie Mungu mwili wako. Wachaga tunasema futulia roho mwili wako. Mwambie Mungu nimekupa, fanya unavyotaka. Mimi mara mwisho nilikuwa sielewi, to be honest. And I told God, I don't know what to do. Either nijiue ama wewe uniue. Mungu akaniambia, it's not your time yet, my darling. Na nilikuwa sioni wema wa Mungu kwa sababu nilikuwa na greediness. Greediness ndio ilonifanya mimi nisione wema wa Mungu. Na ukiwa una greediness utaka uone wema wa Mungu. Maana kama mwili wako bado unatamania dunia. Kama mmegundua sasa hivi mimi mawigi, makope nimeacha. Sio kwamba nimeacha, nashindwa, najaribu kuweka kope, najaribu kuweka mawigi. Sasa kama isingetokea nisingekuwa hapa nilipo. Namshukuru Mungu. Lakini pia usisubirie mpaka itokea kutokea. Rudi sasa. Ingia we zizini, uwe mmoja wa kondoo. Ingia we na nduguwe, ingia zizini. Ingia uwe mmoja wa kondoo. Nakwambia before it's too late. Na ukiwa na Mungu utaanza kuwa na discipline na utakuwa na maendeleo. Hicho tu. Kama hauna Mungu atakuletea shetani wanawake watakula hela yako. Kama hauna Mungu atakuletea shetani wanaume watakula hela yako, ndugu, hata mama yako mzazi atakukula. Kama hauna Mungu shetani atakuletea magonjwa yatakula afya yako. Yaani Mungu anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makuu na makubwa usiyojua. Sikiza niwaambie, hivi vitu tuliofundishwa na wazazi wetu tulikuwa tuna underestimate kwa sababu tulikuwa tuna greed. Sasa hivi ndo naelewa. Ukiwa na Mungu una maendeleo. Kwa sababu kwa Mungu kuna discipline. Kwa Mungu kuna boundaries. Kwa Mungu kuna focus. Kwa Mungu hamna kujigamba wala kuonyesha kushow off. You be just a normal person. Kwanza kukubadilisha kwa Mungu hakutakuwepo. So the conclusion of this is to see cheze wema wa Mungu.